Sawa? Okay. Haya, sasa maneno tutapanga vizuri. Tutapanga vizuri. Hebu sasa hivi tuone Malimwengu anasemaje. Malimwengu anasema love is blind. Lakini love is a beautiful thing. Created by God. Sure. For the Bible says, he who finds a wife finds a good thing and favor in the eyes of God. Yes. So there is a 65-year-old man mzungu. Jina lake anaitwa Brad. Ni mzee lakini anajiitwa Brad. Mzee wa kwanza kusikia jina lake hivyo. Brad, si ni mzee. Hata sikia mzee anaitwa Delvis. Ni mzee mzungu. Ama Brayu. Hawa Brayu anaitwa Sanem. Sanem zao. So this old baba is 65-year-old. And the wife, 25. 25. Sasa ngoja usikie mali utamu huko. They have celebrated their 5th wedding anniversary. Kwani aliolewa akiwa miaka ngapi? 20. Jamani hata 20 years nilikuwa najua nini. Alafu the man alikuwa 60. Jesus so Christ. Age difference ni ngapi? 40. Miaka ambayo huyo jamaa 40 years. Miaka ya ule jamaa wa Iran ambayo ameongoza. So 40 years ago huyu binti hata mamake hakuwa amezaliwa. Mamake atakuwa Unajua mamake? Najua, mamake ni mdogo bado. Unajua hili swala tushawahi kuuliza kwamba umri matters in mambo relationship kuana pale. Na pia nakuja kuelewa kwamba huyu ni guka. Si analani huyu mtoto huyu. 65 yu hata amemzidi babangu mbali sana. Mzee. Sana. Lakini they have celebrated 5th anniversary together. I can never be me. Love is blind. Unaona mimi kitu ambacho huwa nasema siwezi nikafanya. Kuolewa na mtu ambaye anzidi karibu miaka 10. Na wale wana Gen Z wenzangu kama ni kupigana mangumi tutapigana sisi wenye tunatoshana. Unajua? Lakini kwenda kuona na mzee. Lakini wanawake hata akiwa 20 akili imekomaa. Esikatai lakini mzee tu. Hata mnaangalia na vipi na huyo mzee? Imagine huyo mzee anakutreat kama mume kitu cha kwanza, cha pili anakutreat kama baba yako, alafu cha tatu kama ya babu. So 3 in 1. I have 3 masters at I go. 3 in 1. So kama ni upendo utakuwa upendo wa baba. Unakuja upendo wa guka. Let me tell you something. Upendo wa mume. Lakini sasa hapa ni husband and wife 5 years together down the line. There is nothing like love between those two people. Kwanza huyo msichana mpende huyo mzee. Anapenda mali yake. Lakini nikuulize Jesse. Na huyo msichana akona kajenzi mahali. Nakwambia ukweli. Hampendi huyo mzee kitu cha kwanza. Yuko pale because of a circumstance. Not because she wants to be there. Alikubali kuoleka naye kwa uhakika tu. Mimi I had a friend. Unajua kuna nikisema ni friend. Msianze kusema sijui. Ukimwangalia huyo Gen Z, huyo mzee bado hajazeeka sana. Amezeeka. Ana nguvu. Tusidanganye. Muone. Amezeeka. Nywele tu nikawapakadai. Ni wale wazungu ambao huenda gym. Muone tu. Hata kasana Kenya kana adabu. Una venye kana cheka hapo. Furaha. Love is in the air. I had a friend who had a mubaba of 57 years. Alafu ule jamaa alikuwa kibonge fulani mimi sikuwa napenda, mimi alikuwa anakaa. Kibonge fulani hivi na kichwa ndogo. So sikio cha kucheka. That is racial hatred. Actually ilikuwa inanibo because we were just young girls still in campus, so unapata zile pressures za msichana, I want to try this because my friends are doing that, nini. But I had a conversation with her, nikamuuliza, are you sure that you love this man? Akaniambia, just say, don't love this person. Truth be told, I've been with him, this is the 2nd year, but I don't love him. I love his money. He's giving me a lot of money. I have my boyfriend somewhere, he knows about him. So, we are just cohabiting. Okay. Hakuna story ati sijui mapenzi. We are in business. But ukiangalia yule jamaa, alikuwa amempenda huyo msichana kabisa. Huyo mzee. Like yeye anamwona kama ni malaika wake. Nikuulize, huyo mzee alikuwa na mke? Alikuwa na mke na watoto. Akamwekea kinyumba. Unasikia nyumba. Binti sasa. Nipe uondo. Fully furnished. Mungu wangu. A 2-bedroom house and we're just in 2nd year. Walijuana tukiwa 1st year. Hivi huyu mtoto alikuwa anaenda lectures kweli huyu? Alikuwa anaenda. Anadrop mpaka na gari kwa gate. Wengine ndo tuna sweat walikuwa tunafika kwa gate hata no school ID umesahau. Umetembea kaguu. Anadropiwa na gari nyeusi imetolea nzi.
kwa gate pale ukiangalia ndani kimbaba fulani hivi kimzaa hata akina adabu. Huyo ni baba ya mtu unasema hivi. Baba mtu huyo. Anamwacha hapo kwa gate anarudi. Lectures zikiisha anatumanishiwa Uber. Anachukuliwa. Yeye hako anapanda tuktuk kama sisi. Na mzazi yake anajua? Mzazi hajui kama mtoto ameolewa huko na mbaba. Na mzazi mbona ashangai mtoto amuulizi pesa? Kuna wale wazazi they don't care. Akikupeleka shule anakuachanisha huko pambana na hali yako. So she had those kind of parents. You see, so such girls wanagenga in such things because of circumstances. Okay, I cannot judge her because I really don't know alifikia wapi to a point ya kwanza kukuwa na mzee. Juu nikilinganisha na story ya yule rafiki yangu because 60 and 58 si mbali hivyo, si ndio? 58 years anaingia 60. Msichana anapata maisha ni tamu, anafanywa everything, anaishi kwa nyumba poa, atrek kama sisi, apandi pikipiki, aangushwe avunjike magoti kama sisi, anapandishwa Bolt, anaenda na gari shule and everything. She's living her life. Attend lectures venye anataka. Anapewa 50,000 every month. Utaacha mzee? Uachi. Lakini sasa shida ni hapa naona kuna mapenzi. Hakuna mapenzi. Hadi harusi. Unaona hapo? Harusi ikashuka na 5 years anniversary. Believe me, huyu mzee atakufa atamwacha huyu msichana. Akikufa akimwacha huyu msichana ataolewa tena na mtu mwingine. Na mtu wa rika lake. Akishagaini ile maji, unajua sasa kama ameshafanya harusi. Mimi nikijua tulikuwa mweleka kwa mzee ati ndio nataka tuone nawe. Sitakubali uniletee mkosi. Mkosi. Unilete hela. Huo ni mkosi unaniletea. Usitaki mkosi mimi. Atakuja na mihela hivi. Magari, unajua sasa akikufa vitu vyote vinabaki kwenye jina lake because they were married legally. Yeye ni mke wake. Everything remains kwake. Especially kama hakuna dependents na nini. Lakini akuja kwambia mimi na gorofa kama 3. Nataka nikupatie hii moja ufanye mambo yako. Kweli. Nina magari 4, nataka uchukue mawili mimi nibaki. Utakataa? Utakubali. Na maisha haya Kasongo. Unajua mimi kile ambacho naweza kuambia young ladies ambao wanaona kwamba pesa, mali ndio kila kitu kwa maisha, ni kwamba usikubali jibaba ambalo lina watoto 7 na mke. Jibaba nakuambia kwamba na mke ndio, lakini mimi ndio nimekupenda wewe. Ati venye nilipenda yule mwingine pia nakupenda wewe hivyo hivyo. Kumbuka kwanza kitu anachokifanya ni dhambi. Ulivyokosa adabu. Unajua wanasema kwamba wewe unayechukua mke aliyeachwa tayari umetenda dhambi. Na pia wewe unaoleka kwa mume mwenzako tayari umetenda. Unless kama huyu akuachwa, alifariki, because until death do us part, that is okay. Lakini wewe ameachwa na sasa like this lady hapa hivi, mtoto binti tu. Okay, hatuwezi jua nini kilimfanya aweze kuingia katika situation kama hiyo. Lakini sasa 40 years age difference bwana, unapiga story gani? Unapiga story ya wakoloni na wewe Gen Z. 10 years iko at least, 40 ni mingi sana. Ama ni kwa sababu ni mzungu? Maybe. Ama ndio maana ule mrasha alikuja akachukulia advantage. Because unajua sasa mimi mbona sipendi wazungu, lakini mimi huyo hangenikuta. Huyo mrasha hangenikuta. Walai, mimi sipendi wazungu, hangenikuta honestly speaking. Jamani, dunia ina mambo. Malimwengu. Lazima